hakuna video inakuwaga na bei fulani. Hata kina Wasat B, Wafizo, kina Diamond, kina Davido. Wanakuambiaga hii video ilishutiwa milioni kumi. Kesho unasikia hii nyingine imeshutiwa milioni hamsini. Yeah. Kesho unasikia hii shutiwa milioni mia na vitu. Ina maana video haiwezi kawa na bei fulani. Hello vipi wapenzi watazamaji, wapenzi wa Jimuhiga TV, wapenzi wa kipindi kipaji changu. Kama kawaida kwenye mic ni 50 Benz aka Benz Promoter, kipande wa kamera mkiwa na utavugwa mazina. Kama gisi mnavyozoea kwenye kila siku Jimuhiga TV huwa mara nyingi inawaletea wasanii tofauti kutoka mbali na mbali, na wa director ni wale watu ambao wana vipaji vingi sana. Ndio maana unasikia kipindi ni vipaji vyetu. Leo tuko naye hapa face to face, ule tutaongea mengi zaidi. Anaitwa kwa jina la Kari Amore. Ah, mambo vipi kijana? Yeah, safi tu bro. Uko sawa? Yeah, niko poa. Unakaza mzee? Yeah. Eh, naona umekuvumbua leo kinoma noma. Ndio hivyo tu. Jumuiya TV tumeona kazi unazozifanya ni mingi sana, ambao zinahiti sana. Huwa tukasema basi leo acha tukusearch ili tuweze kuongea madogo mawili matatu maini matano kutokana na kazi unazozifanya. Lakini samani kwanza. Yeah. Kari Amore, umeanza lini kuwa na hicho kipaji? Umejua vipi hicho kipaji kwamba unacho ndani mwako cha ku fanya cha kutengeneza video za wasanii? Ya kitambo kabisa, sababu nakumbuka toka zamani nilikuwa na utundu wa kuchukua mapicha picha tofauti, na ingia kwenye software naunganisha mapicha kwenye mziki. Unajua ndo picha ndo chanzo cha video. Yeah. Na maana unganisha picha kwenye mziki inazaa video. Nilienda na kuwa hivyo, mwisho tu nikaona naanza fanya video polepole, video mbovu. Hiyo kipindi ilikuwa video mbovu kabisa. Yeah. Ila kwa sasa namshukuru Mungu. Yeah, step imepanda na hivi niko fast nzuri sana. Yeah. Basi tunaweza kutuambia ni wasanii wangapi ambao wanajulikana hapa Burundi mshawahi kuwafanyia video? Wasanii wangapi? Yeah. Kuna wengi tu. Kama kina Estanish, kina Momo Melody. Ni wengi tu. Na wengine wako kwenye projects mbalimbali. Yeah. Yeah, ni video yupi ambayo umeshakaiona umenyoka kasikia unalizika sana unasema hii video kabisa noma sana zaidi? Video. Yeah. Video ambayo mboni video nyingi, sababu mimi sifanyagi video mbovu. Mimi sifanyagi video mbovu. Video yote inakuanga nafanya nasemaga hii ni video kali. Na kila mtu akiangalia anasema hii ni video kali, umeua. Yeah. Kari Amore, wewe unatumikia sehemu gani? Studio yako iko wapi? Wewe tu ajue tutamtoa wapi huyo jamaa atafanyie. Yeah. Kazi. Kama tunaona kazi zake huwa zinaboresha sana watu, zinafurahisha sana watu. Studio yangu iko hapo Kamenge Mtaba. Ya, karibu tu na Master Music. Yeah. Basi hakuna contract ambayo hauna contract ya studio fulani ambayo unafanya nayo kazi? Hamna kwa sasa, sina. Hama ujapena. Kwa sasa niko mwenyewe kabisa, nafanya kazi kama mimi. Yeah. Sababu unajua kuna vipindi nilikuwa na kwenye label fulani tofauti, sababu nimeanzia kwenye malebo. Ila kwa sasa nimeona ukitaka kusonga mbele jitumikie wewe kama wewe. Yeah. Ni tatizo gani wao unakutana nazo wakati uko kwenye tele? Wakati uko na shuti, una shuti video ya msanii, ama uko na shuti kama movie ya watu, kama sinema, ni changamoto gani mbaya zinakufikia wakati uko na shuti? tatizo zipo nyingi, changamoto ni nyingi kabisa. Yeah. Yeah, sababu kuna mara unaweza ukapanga location, unakutana mtu ambaye alikupatia hiyo access ya hiyo location sio mwenyewe. Mm. Ya, unakutana kuna mwingine kajitokeza eti nani kawapa ruhusa kufanyia. Ina maana siku unakuwa umeharibu. Mara upange siku ya kushuti, mvua hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani changamoto nyingi. Mara msanii achelewe, mara msanii yo siku otio ilishindikana, tupange nyingine siku. Ni changamoto nyingi sana. Wewe unajisikia nini wakati hiyo mambo yakufikia?
Ah, ni muda mwingine tu tumeshazoea. Muda mwingine tumeshazoea tu. Yakifika nafika. Yeah. Yeah. Basi Kari Amor, huwa tunaona kazi zako ni nzuri sana bro. Yeah. So basi unatumikia bei ngapi wakati utafanyia msanii video? Anakupa ngapi? Kwa bei ya video hapo naweza kuwa nakudanganya. Yeah. Kwa sababu hakuna video inakuaga na bei fulani. Hata kina Wasat B, Wafizo, kina Diamond, kina Davido. Wanakuambiaga hii video ilishutiwa milioni 10. Kesho unasikia hii nyingine imeshutiwa milioni 50. Yeah. Kesho unasikia hii ilishutiwa milioni 100 na vitu. Ina maana video haiwezi kawa na bei fulani. Tukisikia msanii kuna mtu anasikia msanii anakuambia video imenibia milioni ngapi? Milioni ngapi? Je, kwa hiyo milioni ngapi? Je, na wewe unakuwa kwenye milioni au inakuwa ni kiupande wake kwanza au bado haumo? Hamna. Mimi tunaongeaga tu pesa fulani kwa video inahitajika. Na kwa najua kama hapo pako cha kwangu na vifaa ambavyo vitatoka kwenye video au budget ya video. Basi acha tuseme hongera sana kwa kazi zako bro. Basi kipaji hichi huwa unataka ukifikishe wapi na ufike wapi? Na ufikishe Burundi wapi? Mimi na dreams kubwa kabisa. Kama jinsi mwanzo nilianza na kampuni yangu binafsi. Ilikuwa inaitwa African Dreams. Maana nina mind kubwa kabisa. Mpaka sasa hata kuna baadhi ya wa Nigeria wanaangalia video zangu wanasema. Yeah. Kuna wa Nigeria wameshaanza kuni text wananiambia baba nataka tufanye kazi na wewe. Yeah. Wa Tanzania pia, wa Uganda, wa Kenya. Ya ila tu muda ndio hujafika au sijapata mtu akuniambia eti njoo tufanye kazi. Ukiona SMS ya msanii wa wengine inchi, wewe unajisikia nini katika moyo wako? Furaha tu, furaha sababu kazi ndio zinasema. Unajua kifanya vizuri kuna watu ambao wanaku appreciate na kuna wengine ambao wanakuvunja moyo. Okay, unasema kuna wamoja ambao wanakuvunja moyo. Ya, kuna wamoja ambao wanakushukuru kwa kazi ambayo ulifanya nzuri, wanakupa moyo. Na kuna wengine huwa wanakuvunja moyo, wanasema hujafika fasi hapa, hatujapenda hii na nini. Lakini mimi nani update zote huwa napokea na nasema nitafanyia kazi. Yeah. Basi tunaomba neno moja kwa wale ambao wafanya kazi wenzako ambao wanashuti na hiyo. Yeah, ni kukaza tu. Naweza sema waongeze bidii tu. Waongeze bidii tufanye kazi kama kazi. Yeah. Sababu naona kwenye wa director wa Burundi kuna vuma bifu fulani hivi. Mtu unaweza ukamwambia kitu fulani akakwambia no hapana. Ukamuomba kitu fulani au na siwezi. Kawaida hatuwezi tukafika fasi wakati tungali na ubinafsi. Ubinafsi uko kati yetu. Yeah. Basi huwa kimtengenezea msanii video, unaona ni video nzuri, halafu hauioni kwenye sehemu mbalimbali. Wewe unajisikia nini wewe kwenye moyo wako? Hamna, kawaida sisi ma director tunafanya video kutokana na tufikishe sehemu inapotakiwa. Msi msanii akija anakuambia nifanyizie video, hautaangalia eti huyu ni msanii mkubwa au ni msanii mdogo. Sisi tunafanya tu kazi nzuri. Tunafanya tu video nzuri, hatujali kuwa itafika mbali au itafika karibu. Hapana. Sisi tunafanya tu kazi kutokana na kazi ambayo walituletea. Yeah. Yes, wapenzi watazamaji, wapenzi wa Jumuiya TV, wapenzi wa kipindi kipaji changu, kama kawaida naona tuko na ambaye anaitwa kwa jina la Kali Amor, ni direct, so anafanya kazi vizuri. Anasema kwamba huwa yeye anataka afikishe inchi yake ya Burundi mbali, mbali tena zaidi ya mbali. Na anasema kwamba huwa anaona SMS kutoka Nigeria, kutoka Tanzania, wasanii ambao kibao wanamtafuta, wanaona kazi ambazo ziko vizuri sana. Basi ukitaka ona mengi zaidi sana, aende kwenye page ya uandike Jumuiya TV, utapata mengi sana zaidi, utaona kazi nyingi sana, utaona wasanii na habari kutoka mbali kwa mbali.
huwa usipiti bila kutia comment na subscribe yako pale. Tunasema asante, ciao. Ambaye anaitwa kwa jina la Kali Amur, ni dialect, so anafanya kazi vizuri. Anasema kwamba huwa yeye anataka afikishe inchi yake ya Burundi mbali, mbali tena zaidi ya mbali. Na anasema kwamba huwa anaona SMS kutoka Nigeria, kutoka Tanzania, wasanii ambao kibao wanamtafuta, wanaona kazi ambazo ziko vizuri sana. Basi ukitaka ona mengi zaidi sana, aende kwenye page uandike Jumuiya TV, utapata mengi sana zaidi, utaona kazi nyingi sana, utaona wasanii na habari kutoka mbali kwa mbali. Huwa usipiti bila kutia comment na subscribe yako pale. Tunasema asante, ciao.